Aku. Mnaona venye na shout saa hii? In person, mi huwa si shout. Unaona? Na mi very humble man. Unaona? Tukipatana tu hivi hata uwezi sema ni ule mkuu. Lakini sasa tukipatana na kasimu hivi nataka kuwapigia story. We. Eh? Sijui nguvu inatoka wapi. Juzi nime advertise samaki. Na ile market kwa YouTube hapo, TikTok. We! Hey, baka watu wananiuliza, hey, mkuu, unatoanga wapi hiyo energy? Hey, hata mi sijui natokanga wapi. Anyway, waku, jana nimefanya video moja ya besti yangu anaitwa Mike. Eh? Mike amekuwa na dame more than 1 year. Eh? Dame, mi najua ni dame yake. Mi Mike ni besti yangu, so najua huyo dame pia. Unaona? Sasa Mike, wamepiga mwaka moja na kila na kitu. Tukienda out na Mike, huwa yeye ameshikwa mkono, mimi niko peke yangu tu na napiga zangu, unaona? Sasa mimi huwa natamani mpaka mapenzi. Hey, Mike amekuja na stress. Na Mike kila saa tu gift nini, unaona? Ananulia huyu demu tu gift birthday yake anajua nini, unaona? We! Hey, Mike shida ilitokea juzi sasa. Nimepata Mike na stress nini amejishika tama. Kamuliza Mike, mkuu ni aje? Tuwa tupige msupu huko inje nini? Akaniambia hapana. Leo, sisiki poa. Nikamuliza kwa nini aje na uko mgonjwa? Akaniambia hapana. Sasa ndio nikamuita, nikamuita, tuwene tukunywe chai hivi tukibonga. Akanipigia story sasa, akaniambia, imagine nimeenda, tumeongea na ule demi yangu nini? Nikamuambia fulani, kamuambia tena nini? Kwani mmekosana nini? Akaniambia, tumekaa na yeye unajua more than 1 year. Leo juzi nikamwambia tu nimpeleke out nini, akakubali. Unaona, si out ya kwanza, washaenda out sana. Lakini Mike ni wale watu kama mimi, watu uziwa kujiongea. Hao watu uteseka wako, watu kama utaki kujiongea sana. Anyway, watu huwa patient sana, watu huwa na patient kubwa sana. Juu Mike wamekaa na huyo demu. Mike hajai uliza huu demu sijui umebeba nini, sijui nini na nini. Wewe ile story ya wanaume hajai fika hapo. Sasa juzi ndio ameamua, acha huu demu labda atafikiria mimi ni mgonjwa ama ama aone mimi siko fiti. Mike akasema, acha afungue kitabu. Akaenda akalipa keja nini, akanunua ma KFC nini, kaweka kijani wakakula. Mike sasa ndio anaanza ile mawantu ameguza demu. Demu ameruka, anamwambia Mike ni nini unataka kufanya tena? Wewe ni best yangu. Wewe ni kama brother yangu. Mimi nimekuheshimu sana. Mambo gani tena hiyo? Hiyo ni story gani wa demu alianza? Mike alinipia hiyo story mpaka nacheka. Namuuliza aje sasa? Aje? Mbona ameruka? Brother yake aje? Hata hajatoka one village, wametoka different cities in Kenya. Sasa itakuwaje tena ni brother yake? Mbona akakubali zile magift? Mbona akakubali mpaka waende wachukue hoteli aende huko? Mike anako na masista nyumbani. Mbona Mike akachagua hawezi nunulia masista zake gift? Ananulia huyu demu, alafu anamfanyia hivyo. Why? Mimi na blame hiyo demu sana. Juu kuna wanaume ajui kujiongea. Lakini through action utaona huyu jamaa mahali amenifikia kila sana. Unajua mwanaume ashafunguka kuwa open na wewe, kila kitu anakuelezea, anafanya project, anafanya hii, anapanga hivi in future. Huyo mwanaume ameamua ni ile tu ana nguvu ya kukuambia enyewe fulani na kupe. Kuna wanaume mpaka sasa ukiona mwanaume wako wako hivyo, wewe muambie. Mwite siku moja kahawa, umuulize mkuu, najua unanifanyanga hizi mambo zote, unatakanga nini? Unaona? Juu kuna wanaume kama sisi, mimi nimeishi kuteseka hii dunia. Nimeishi kuteseka sana juu ya mapenzi. Nimeshalia sana. Nimelilishwa sana na mademu. Lakini shida ilingi ilikuwa kwangu. Juu sikuwa inawaambia.
Alafu nampata na mtu mwingine anaenda kulia kwa nyumba. Nasema sasa huyo demo amenifanya na sijai mwambia. Mimi na mtreat nini? Kwanza acha tu kuna demo mwingine. Eh? Kajiado. Nilikuwa natumwa kununua mboga. Kuna vibanda kama 100. Lakini napita zote. Naenda baka kwa mbali sana kununua mboga huko. Nimuone tu. Unaona? Nimuone tu nimsalimie. Hei nasikia raha mpaka naeza ota hiyo day. Lakini, ile ziku nilikuwa heartbroken. Hey, nilimpatanga na jamaa kwa kona fulani ya mekisiu. Ai, hata nisikumbuke hiyo story juu. Na hiyo time niko teenager. Ni ile saa mapenzi huwa imewaka kuwaka. Unaona? Nilikuwa heartbroken sana. Huyo demo hata zikuwa imuongelesha. Baadaye ndio amekuwa mkubwa, tushakuwa wakubwa. Nikapata kazi nini, unaona? Nikakuja nikamwambia wewe, kuna siku nilikuwa nakupenda sana. Nikakuwa na courage. Nguvu ikakuja kidogo, unaona? Lakini za demo alicheza mpaka akapigwa bola, akapata mtoto akarukwa, akapata mwingine. Ananiambia mkuu, kwa nini hukuniambia? Basi nioe. Ai! Sasa, visa hiyo ni kijana, ashaji waste. Akona watoto wawili. Ananiambia basi nikubali saa hii. Nioe. Mimi nilikuwa naona lakini siwezi kukuuliza. Wenyewe wanaume wenye wajui kujiongea. Saa zingine tafuta kakariji useme. Sema, ambia mtu mwambie, wenyewe mimi kuna venye na feel. Kama uni feel. Unajua sisi tunaogopanga kukataliwa. Unaona? Kuna watu wanaogopa sana rejection. Kama mimi ukiniambia ati sikutaki, ani naweza umia sana, lakini nitaumia kwa muda, alafu hiyo story ishe, na nisahau kabisa. Yeah, I'm that person. Unaweza niambia kitu iniume sana. Lakini after some time, with time napona na kusahau kabisa hata sisi. Na kusahau hata jina yako sikukumbuki sasa. Unaona? Huo demu za hiyo ananiambia ati nimuoe akona watoi wawili. Nianza kusomesha na hata... Namwambia mkuu wewe na una mchezo sana. Una mchezo sana. Aje sasa? Wewe kwanza umezaa na wanaume different. Sasa ni sasa ni kama umeona moto pale imewaka, unaenda kuingiza mkono usikie kama inaweza kukuchu. Wewe. Hiyo story niliruka, lakini sisemi ati kuoa single mother ni vibaya. Unaona? Ni vizuri lakini inategemea maisha yenye amepitia. Alifukuzwa, alifanya nini? Kuna single mother wengine blood fucking. Wajabu kusema ati kuna single mother ati wazuri all time. Kuna wengine ndio wameharibu boma zao. Unaona? Si ati all single mother ati ni wazuri au single. We. Unaweza aenda kuwa single mother mwingine, maisha yako ikue wasted. Eh? Upate yeye ndio ametoka kwake, alitoka kwake amepiganisha watu wote, amefanya kuna watu wabaya hata single mother. Na kuna single mother, wanaume wamewa waste. Ukipatana na mmoja, atabadilisha maisha yako kabisa. Unaona? So, before uoe huyo single mother, fuatilia maisha yake. Angalia, muangalie mwenyewe, anataka nini. Eh? Unaona? Kuna wengine wamejiwaste na kuna wengine wamewastiwa. Anyway, story ya Mike turudi hapo. Sasa, jana watu wamesema, Mike alikosea. Nina shindo, Mike alikosea aje. Uyo dem kwani ya oni for more than 1 year. Umekuwa open kwa mtu, unamletea gift. Unaona? Kuna wanaume wajui kujiongea. Na kuna madem pia wajui kujiongea. Madem sikuizi wamefunguka, kuna dem baka wanapropose wanaume. Lakini miwe usini propose. hiyo apana. Hiyo, unajua mwanaume, dem akimpropose ama amuambia na huwa na uoga, unashindo. Aje sasa, aje. Lakini Mike, mimi nasema Mike alichezwa. Alichezewa vibaya sana. Sasa hivi amekosana na huyo demu. Juzi nilimwongelesha, nikamwambia Mike, we mfanye best tu, usimnulie zile, usimtreat venye ulikuwa unamtreat. Lakini usimchukie ati muongei. Salimianeni tu, salamu za Mungu. Lakini huyo demu aliwaste Mike. Kusema tu ile ukweli. Juu huwezi kuwa na mtu more than 1 year. Eh? Na umwambii kitu, unamnulia magift, unampeleka out.
Madam, kama kuna mwanaume anakufanyia hizo vitu, ujue mwanaume anakupenda. Labda ana courage ya kukuambia, lakini action talks more than words. Action zinaongea. Na mtu anakuletea maua, anakuletea perfume, anakuletea nguo, mnaenda out kila saa. Hai? Na si ndugu yako? Sio kazini yako? Kwa nini atumie pesa zake hivyo juu yako? Na pia tumia akili. Fikiria huyu mwanaume, mbona ana sacrifice hivyo? Mwanaume ku sacrifice that much, lazima kuna kitu ana feel ndani yake. Na wewe unamsikiza tu alafu unamwambia hivi, I thought you are my brother. Ai! My brother, my foot. Ene, mimi nishafanywa hivyo tena mara kadhaa. Unaona, watu wajui kujitetea ama kujiongea sana, huwa noma sana. Hey, action tu ndio zinaongeanga, unafanya hivi, lakini ile kujiongea useme yenyewe mimi nimekupenda nini, inakuwa noma sana. Na hao watu wajui kujitetea, kujiongea. Akikupata tu hivyo, akuoe ama akuchukue, huyo mtu hawezi kukucheza. Eh? Sijitetei, lakini huyo mtu ako very straightforward. Ako very straight. Juu kabla akuja kutafuta mwingine ampeleke hizo process kubwa hivyo, itakuwa ngumu sana. Huyo mtu ni mtu atakutreat kila saa nini, anakuangalia, hataki utoke. Hataki umtoke tena struggle kutafuta mtu mwingine. Unaona? So, kama demu uko hapo, unaona jamaa anakutreat na kufanyia hii na hivi, usimuite. Unaona huyo jamaa yenyewe ananipenda lakini hana courage ya kuniambia. Muite muongee. Muulize, mkuu, unanipenda ama? Kuwa open juu. Labda kuna watu wengine nafungia njia. Mwambie tu labda kuna watu wengine nafungia njia, wananipenda, wananiuliza huku nje na juu yako na hujakuwa open, ndio nimeona nikuulize leo. Ndio tu tuweke hii story open. Kama ya ni bete sawa. Kama uko kwa line hii nyingine, niambie leo. Ndio nijue. Unaona? Kuwa open dem. Chanuka. Utatupa 10 ukifuata moja. Mwanaume kama huyo ni ngumu kupata. So ukimpata wewe shikilia hapo. Kamata. Na usikubali acheze. Unajua? Mimi nishaikuwa na dem kama huyo. Bestie sana kila saa mpaka siwezi kula bila yeye. Namuita. Tunakula pamoja, tunaenda out nini. Sasa noma, mpaka nikamuuliza. Baadaye akaacha kuniongelesha pap. Nikamtext na mpigia simu ashiki. Kumbe demu alienda akagongwa huko akapata ball. Na juu ya ile aibu, hakuweza sasa kuniongelesha tena, akanyamaza, akatulia. After miezi kadhaa mimi naona katumbo kamechomoka, anapita tu hapo hata anisalimii. Nikajiuliza maswali mingi sana na nikajichukia sana mimi mwenyewe. Nikajiuliza, Kim, ni nini mbaya mkuu? Mbona uliachilia huo demu mpaka akaenda kukua nini na jamaa mwingine? Na tumeishi na yeye mpaka tulikuwa tumekiss mara kadhaa. Demu tumefikiana mbali, lakini ni ile naogopa, nasema unajua kuna wanaume wanasema ile kitabu tumelelewa in Christian way. Tunasema until marriage wacha nigoje. We utagoja ugojewe. Squeeze madem wataki your story. Ni very few mwenye utamwambia wacha tugoje mpaka marriage. We atakuwa akipeana huko anakuja mimi nagoja hapa. Usikubali hiyo upuzi tena. Unaona? Juu mimi nilikuwa hapo. I was there. Mimi nagoja na demu hapa. Unaona? Demu na yeye akaenda akachapwa bolu huko. Jamaa mwenye amechanuka kuniliko. Pa! Akamshika akampiga ball na demu na yeye akanichukia. Na hakunichukia juu ya kitu mbaya. Alinichukia juu nimesireki, nimekaa yani nimemweka sana. Unaona? Na mimi niko faithful man, niko na patient. Niko na patient ingine iko juu sana, nasema wacha nigoje kama miaka kadhaa. Wacha tumalize shule. We! Kumbe nagoja na the wrong person. After huyo demu alipata mtoto, imagine nilichukua pesa yangu na nikaenda kuona mtoto, tukaongea, akaniambia, Kim, mimi nilikuwa nakupenda sana. Na after hiyo,
hiyo yote jamaa alimtoka. Unaona? Juu wale wanaume wanaendanga ni hit and run. Anapiga akienda. Na wewe uko hapo na mawazo yako unataka future wife. Eh? Future wife utapata wapi hiyo time? Na dem na yeye hata umwambi. Hiyo ndio makosa huwa tunafanya. Uambi dem mko tu na yeye hapo the whole day, siku mbili inaisha, mwezi, mwaka, umwambi anything. Ni to action tu na mnunulia ka perfume birthday yake unamsurprise. Unaona? Lakini hautamwambia unampenda. Lakini nyinyi madem, kwani amuoni? Action azimuonye, aziwaonyeshi. Yeah? Anyway, alitokangwa hivyo na tena akakuja kuniambia Kim ulini waste. Sasa na blame mimi ati ulini waste. Isipokuwa ni wewe, yani mimi singepata hii ball, niliona umeniweka sana. Namuuliza sasa, si ungeniambia? Kaniambia unajua madem sisi ni ngumu sana kukuambia. Itakuwa ngumu sana mimi kuikuwa open kwako. Kamwambia ni sawa tu lakini hiyo ili happen wewe hukuwa wa. Sasa anaanza kulia tena ananiambia eh hapana unajua unaweza nichukua unaona ule jamaa ameni eh we. Wende waste huko alafu kuja kuniletea. Ah ah hiyo nayo hapana. Unaona? Kuwa na standard. Ukuwe na standard yako pia. Na madem pia na wao wako na hiyo tabia. Hmm? Wanakula wanaume na wawataki. We, hiyo pesa ya wanaume unakula. Kuna siku utalijilipa. So, kama utaki mtu, usikule pesa zake, wachana na gift zake, ama umuulize, ameleta gift, ameleta keki, unamuuliza mkuu, umeniletea hii, uko na intention gani kwangu? Mimi niko na boy, niko na mwanaume fulani napenda. Wewe, kama umeleta uko na hii intention, wachana nazo, usiniletee kitu tena. I have someone. Unaona, hiyo itakuwa open unamuambia. Lakini unaona mwanaume anakuletea na wewe unakula nyama na KFC unakula. Utakuja kulipa. Mtakosana na huyo mtu bure. Mwambie niko na mtu mkuu. Acha kuniletea hizi vitu. Niko na mtu. Lakini kama unaniletea kama brother, it's okay, mimi nitakula. Lakini hakuna mwanaume atakuletea hivyo ati kama brother aje. Acha sister yake huko. Wenye wamezaliwa pamoja akuletee wewe. How? Hiyo iwezekani? Eh? Kama utaki mtu, mwambie. Anyway, na wanaume wenye wajui kujiongea pia. Tafuta at least hiyo nini, kanguvu kidogo. Jiongee. Kidogo tu, mwambie yeye mimi nakupenda. Kurejectiwa ni normal. Unajua kuna ile uchungu unasikia ukiambiwa hapana. Lakini ni poa. Lakini na madem pia msome. Kuambia mtu hapana, mwambie na njia nyingine. Mwambie yeye mimi mimi tumekaa na yeye vizuri na kupenda nini lakini niko na mtu. Unaona? Huyo mtu atafeel. Lakini kuna madem wengine anakuambia jiangalie. Mimi naweza date mtu kama yeye. Kwani umenidharau aje? Mpaka huyu jamaa anajichukia anashindwa kwani mimi nakaa aje? Unaona? Tumieni words zenye zinafaa kuambia mtu. Iyo maneno, kumuambia kureject mtu. Iyo ni rejection. Anyway, much love and God bless you. Mshare hii video, wakuu.